Kuri uyu munsi twabazaniye ubutumwa. Leo hii tumwaleteye ni ujumbe. Ubutumwa bwibigiye gushika mu misiri mbere. Ufumo kwa yale atakayotokea katika siku zijazo. None wewe mu Kristo woba witeje mu Kristo. Uko tayari? Ariko imbere yuko dusigura, reka nikaze abantu. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Ariko dushimi imana yo mwinjuru yabahaye kudutekereza nato tunashukuru Mungu mbingu ni aliwapa kutufikiria na sisi nanezere wabaririmbye imana bahumugisha nimefurahi sana wembaji Mungu wabariki abaririmbye kubikira mashi wembaji kubikira mago amen amen kine gitana nacho kushimi imana niyo mkutano wa kushukuru Mungu kumwira imana kwibutsa imana imirimo yayo kukumbusha Mungu kazi yake Awa ya duku ya tuwa Alipo tutuwa tunapajua Kukubona Mungu elishamfi ya tuwa wajimu utayi muli Tanzania Na mkumbuka jano wa mchungaji tulikana Ya mgengo ya wali muli nduta Yuhu na mwaniambia kwa mbali kanduta Nanze na wali muli mkugwa na wali nyarugusu Nilikai nyarugusu nikai kambia mkugwa Na shimima na kuwa wana vene dhani Na shukuru Mungu sana kuwa wana ndugu zangu Representa wa nyundamu zogiste chani Ogesi na mjua sana Uko nyarugusu tuwa wana gatu ili vivu kili mzogu Kwa sababu unyarugusu tukua tunafanya ushirika kama huyu Umusumba jambe uwe tuwa zila nyechana January tunakujuana sana Erondishi mnyemesa kuwa ona Najibunia sana kuwa ona Nikindi kitu na shindima Kingine mbacho tunashukuru Mungu Nukutuluwezi mawe mmasipetiosi Mungu mesikia umetona katika state tofauti nyingi Mungu nuzo kushindima na mawe ya gachiri mani wa umugisha Mungu wa mawe sana Mungu wa mawe sana Mungu wa mawe sana Tuimbe nyimbo ya kumshukuru Mungu. Zane nilikuwa na wale mzee wa Ibamsi ndano kwa huko. Nimefurahi sana kwa mbaji wa Rahimu. Leo natwe tuge kusema ni mama. Asi tuna sababu. Amen. Amen. Ah, mreke abantu bari kuzidi nanga. Muse na bazidi. Hafuni na ambao wana piga kibodi msimamishe tu mmoja tu ndio apige kibodi. Sasa ni tushaka po. Moja tu moja ndo tunahitaji yenyewe tu iwe na tofauti. Hapo nikatetele haleluya. Acha tuombe tunganya ili hapo. Akiwa anaandaa kule na bibi tunataka tuchape haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Katongere duima ni chuo Hallelujah. Amen. Barachari kwa shaki shahari yeye katuhesi mara chuo hili. Bado na tafiti shakule tuendele kupia mungu. Sabu ni vinganza duima ni chuo. Tupandisha mikono. Hallelujah. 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 Amen. Eka tu kama zetu hesi nuko mko tu kama zetu mliozi. Sote tunendele hivyo. Amen. Tupe tukufu Mungu sote. Hallelujah! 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 Thank you.
Glory forever. Glory forever. Hallelujah. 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 Worship you, Father. Worship you, Father. Hallelujah. Jesus. Twabazaniye ubutumwa Leo hii tumwaletee ni ujumbe ubutumwa bwe bigiye gushika mu misiri mbere ufumo kwa yale atakayotokea katika